itapeleka serikali yetu hii mbele. Jambo yangu ya mwisho, yinyi mnajua tulitembea hapa tukatafuta kura, tukasema yule mzee Arab Mibei tumpeleke mpaka Bondo, lakini tukafanya makosa ile webaro ambaye ilikuwa inasukuma na Sudi ya kupeleka yule mzee huko Bondo. Tulifanya makosa tukamfunga pamoja na Turgos. Ule alikuwa governor ya Elgeyo Marakwet. Unajua yule governor ya Elgeyo Marakwet akuna kilo 20. Hata wakati ile wheelbarrow ilifika pale Mumias ikavunjika sababu ya kilo nyingi. Mzee Arab Mibei akachomoka akarudi kule Nairobi. Akaanza kufanya maandamano kwa barabara akivaa sufuria kwa kichwa ati mpaka bei ya unga iteremke. Saa hii bei ya unga imeteremka. Akasema pia ati ndio waje kuvaa sufuria kwa kichwa akimbaga bei ya dola iteremke, bei ya mafuta iteremke. Sasa bei ya mafuta imeteremka, mzee amekosa kazi. Sasa wakati mzee amekosa kazi, na tulikuwa tumwambia na Ibrahim Rigathi Gachagua awekeweke mitego huko kwa State House, Rigathi Gachagua akafanya makosa akaweka mitego ya machuma na ya mbao. Na huyu mzee alienda huko Germany akaenda akasomea mambo ya weli, akakata hiyo manyororo yote. Tukakuta mzee ako State House mahali nyuma, mahali mama Recho huwa anaweka sufuria ya ugali akiosha hapo. Tukapata mzee anakula moriot, amekula moriot mpaka nyumbani. Sasa tukaonea yule mzee huruma, tukasema ni tabia mbaya ya mzee mzima kama huyo kukula moriot, tukapeleka ugali kidogo. Na ndio tumefanya hiyo mpango, sasa aende akue chairman huo wa AU. Kwa hivyo sisi kazi tumefanya, yeye mwenyewe kama hana makaratasi shauri yake. Sisi kazi tumemtafutia. Na hata akienda tunaomba Mungu asikose hiyo ya AU, sababu ametafuta ya urais miaka 30 maneno imekwama. Sasa hii ya AU pia akikosa itabidi pia tuweke bidii, sababu inasemekana pia anaweza kukosa ufalme wa mbinguni. Akose kila kitu hapo mpaka kule mbinguni pia akose asipate hiyo. So maneno yanakuwa namna hiyo. So huyu mjumbe wenu huyu, tutashika mkono huyu mjumbe wenu, tutatembea na yeye. Mimi kama rais chair ya barabara nitamsaidia kwa kukumbusha rais na kuhakikisha ya kwamba barabara za hapa Soi zinawekwa katika bajeti yetu ya kitaifa. Hili nyoro vile vile atamshika mkono, kwa sababu tulikuja hapa tukawaomba kwamba mchague huyu David Kiplagat, mkamchagua na kuwa mjumbe wenu. So from today going forward, mimi na Ndindi Nyoro pamoja na rais wa nchi ya Kenya, we are fully responsible for the development agenda of Soi. What we are not responsible, ile ambayo sisi hatuhusiki ni chakula ile mjumbe wenu anakula. Sisi we are maneno mengine yote hiyo tunahusika, lakini chakula ambayo anakula akikuwa na kilo 50, kilo zake mingi hivi, sio sisi tunahusika. Kwa hayo mengi na machache, nachukua hii nafasi nirudishe sasa huyu Ndindi Nyoro. Unaona ako na mwili kama hii yangu, si ako na mwili kama hii yangu. Hata tumambia huyu mjumbe yenu aende pia kwa gym, mwili yake ipungue. Mwili yake ipungue, sababu nilienda na yeye, alikuja kuniambia ati yuko Chinese mwingine anazungua anafanya barabara polepole hapa. Nikaambia huyu mjumbe yenu, tukifika pale wewe ambia yule Chinese you are my personal assistant. Sasa kufika pale Chinese akafikiri yeye ndio vice chair ya barabara, sababu ya mwili yake ile ambayo yako nayo hii. So tutashikana na yeye mkono, na tukikuwa hapa hatuko hapa kimakosa, tuko na nia. We know where we are going, we know where we are coming from, and we know what it takes to get us to where we want to go as a country. Mungu awabariki sana. Haya, asante sana, asante sana Didmas Barasa, tunashukuru sana. Wacha